Mambo? Poa. Umekuwa poa? Ambia watu umekuwa Ushago. Umekuwa Ushago. Ehe. Tunaenda Kitui. Tunaenda Kitui. Na umekula nini huko Ushago? Nakula. Nakula mchele na nyama. Mchele na nyama. Na maharage. Na maharage. Na wewe Shaini huko Ushago ulikuwa unakaa na nani na nani? Na baba na mama. Na baba na mama. Na Nairobi unasomea shule inaitwaje? Precious Gems School. Precious Gems School. Na una marafiki? Kama nani? Kama Kimodo. Eh? Kama Kimodo. Ehe. Kama? Eh. Kama Faith Marinda. Ehe. Kama Jamal. Jamal. Eh, unawajua wote? Na mwalimu anaitwaje? Anaitwa. Berry. Wow. Shine Kasolo. Daddy unajua daddy anafanya kazi gani baba yako Kasolo? Anafanyanga. Anafanyanga. Kazi. Ya kuimba. Ya kuimba. Unajua song moja ya baba yako? Hebu tuimbie moja. Wewe ni wa Mungu wagobekewa. Wefanya msingi ya dunia iwepo. Tupitapo kwa mambo magumu. Tupitapo pa. Sisi twakuita na kukwambia Jehova. Jehova. Ya kale yamepita kesho yada. Kuachana na wale waloku. Success is the best. Imeona. Wewe mwamini Mungu akufanikishe. Mwamini Mungu akufanikishe. Hivi ndani yoi. Ama idha makwa. Mekie kitole masye. Mwando nevolilika. Nasengena maikulanya. Na idha angayu. Sasa ikuulize. Hii nguo yako umenunuliwa na nani? Na baba. Hey, kweli? Mpaka trouser? Hey, na unakaa fiti? Na nilikuona na dress ingine ya harusi. Na hiyo ulinunua na nani? Na baba. Na ile gari yako ulinunua na nani? Na baba. Na baiskeli? Na baiskeli ni baba. Ai, baba ndiye anakunulia kila kitu? Si mama? Nani anakunulianga kati ya mama na baba? Mama na baba. Wote wanakunulia. Alafu kitu kingine ni unataka kuwa nini ukikuwa mkubwa wewe? Ukimaliza shule ungetaka kukuwa nani? Kukuwa. Baba. Unataka kuwa baba? Wow. Aya, ambia fans wako, "Hi guys, please subscribe to my YouTube channel." Hi guys. Please subscribe in my YouTube channel. Wow, wambie I love you so much. Thank you for the support. I appreciate. Angalia hapa. I appreciate. Wambie I appreciate hapa kwa camera. I appreciate a lot. Wakiss. Wakiss tena. Sawa chai. Aya basi. Hiyo nakula nini? No. Nakula nini? Karatasi. Hebu catwalk kidogo. Una catwalk kingi hivyo? Una catwalk sasa? Wa, Shine Kasolo.